Hello guys, it's your boy Sam Wills and welcome back to our YouTube channel. Manze, naongea pole pole juu nataka kuprank Lilian. Ako kwa nyumba, ako kwa jikoni anapika, so sitaki asikie, ndio maana naongea pole pole. So guys, na tense but ni sawa tu. So guys, nataka niambie Lilian nimepata job, nitamshow hadi text. Kuna vile nishaacha akamkia text. Nimetextiwa na watu wa Qatar. Nimetextiwa na watu wa Qatar. So nafaa ku travel by kesho, like imekuja tu abruptly. Like nilikuwa na organize stuff 1 2 3, sikuwa sure kama itaenda through. Nitamwambia hivyo. So nimetextiwa tu na travel in the next one day. In one day time. I mean after tomorrow, yeah. Into any reaction yake. Ni sawa tu. So guys, ako kwa jikoni anapika, so nataka nimuite. Alikuwa anapika, nataka nimuite akuje. Alafu nimchapie story. Babe. Yes. Kuja uone. Unaniita babe? Kuja. Na unaitikaje kwa nguvu? Ujamaliza kupika? Bado. Mbona? Kuna vile nilikuwa nataka tuongee kidogo. Nilikuwa naangalia phone yangu hapa hivi. Email yangu. Hizo ma messages. Sasa unajua phone yangu kuna vile inaja ukidelete message nyingine ndio nyingine inaingia kwa email. Yeah. So ndio nilikuwa naangalia, unakumbuka ile job nilikwambia? Ile ya Qatar. Ile ya delivery, unakumbuka? So nimepata tu message leo tu jioni hapa tu kwa nyumba. Ati kuna vile nimesucceed, yani nafaa kuishia. Na nimeona hapa hivi in one day time. So to mean kitu after kesho. Nafaa kuwa nimetravel. Tunaenda wawili. Ha? Unaenda na mimi? Ilikuwa ni mimi ni yangu, ilikuwa ni mimi, sisi wawili. Bebe, na utaenda je? Bebe, unaenda je Qatar na unaniacha leo? Sasa kwani kumbuki ya job shule? Si nakumbuka, but love tulikuwa tuna ideas. Hatuko kwa tunasema ti apply uende. Si mimi nili apply. Ni sasa si nili apply. Bebe, apply. Mimi nili apply. Si nilikwambia na apply. Bebe, sasa hiyo unajaribu kuniambia. Unaenda alafu unaniacha Kenya? Si nitarudi, siendi kuishi huko. Shida si kurudi, shida ni une... Bebe, bado uko single, hujanioa, sina ring, una get? So hakuna kitu tena na itakuhinda from labda uenda kukaa huko na ukae na upate demu ingine na ukae na huko. Hakuna venye utakuwa this single, then unaenda. Sasa nifanya aje, niache job? Hapana, si unafaa kuenda na mimi. Hapana, sasa mimi sijakata tiketi. Tiketi nimekatiwa na watu wa Qatar surely. Mimi sijakata tiketi. Sasa okay, what's your plan? Hata unataka kwenda? Si ndio, sasa si ni job. Bebe, sasa aje la. Sasa si ni job. Sasa unataka kwenda? Sasa nimebaki kukuona kesho, ama unajaribu kuniambia? Mimi pia umeniambia. Nimeacha food, acha niangalie food. Umeacha food kwa gas? Sawa, then angalia alafu kuje tuone vile inakuwa. Unaona hata wenye tutaenda nao? Mimi sitaki kuwa na love. Sasa utaenda aje na uniache babe?
Sasa nitafanya. Sasa unaniacha hapa peke yangu. Sasa hiyo inamaanisha? Sasa nitafanyaje na ni job shwari? Wewe na kato relationship yetu haimati anymore. It doesn't matter to you. Sasa niache job. Ama unajaribu kusema. Sasa unaacha job aje? Shida si kuacha job, shida ni hiyo ni pesa poa. Unajua sio ni nikwambia ni how much. Si nikwambia ni how much. So you care about the money rather than our relationship? Ama no, does money really care? Like si hata tuna ana hata saa hii, si ati tu haina shida. We don't have a job. Haina shida. So wewe unaona aje? Unalia. Unalia juu nimeitwa job. Babe, sasa utaendaje job na unaniacha la? She will communicate. She will communicate. Nitarudi, siendi kuishi huko 4G. Siendi kuishi huko 4G. Sintarudi. After some time sinarudi. Babe, shida si kurudi. Shida ni how faithful will you. Babe, hakuna ka story za faithful. Hakuna penye unaenda love. Hakuna kama ni kuenda chatu tuachane na your story ya relationship. Juu it won't work. By the way, it won't work. Unless ningekuwa bibi yako, ningesema, if I had the ring, sahi ningesema kama unaenda Qatar, unaenda huko na wewe ni bwanangu. I know that I have somebody. Kama unataka kunioa nioe sahi. Kesho ndo nasema tufanye ring. Sawa, tufanye hivi. Kesho ni buy ring asubuhi ni kupe ring. Unipropose. Uvae ring. Tuna propose kwa video yetu ya YouTube. Haina shida. Nikupropose uvae ring na nivae ring na niishie. See, that's okay. See, you're my fiance. Sasa tunaongoja kuwed. Nitumie pesa from majuni sawa tu. Wewe utanitumanisha pesa. Si sasa utakuwa fiance wangu. Utanitumanisha pesa from majuni. Si ni sawa, kesho nitabuy ring nikupropose. Nikuvalisha ring. Si ndio unataka alafu mimi niishie. Ni sawa. Mimi na iko kweli siwezi kosa kwenda. Ni sawa tu, but si bado utakuwa unatuma pesa end month. Yaani wewe pesa ndio unataka. Na si wewe pia pesa ndio unataka. Si ni pesa umeenda kutafuta kata. Sasa nisipotuma. Uko faithful. Basi hiyo ringi unabaya nini? Si unanitumia kama wife. Si kuku keep. Sasa utakuwa unatuma pesa mu utakuwa unatuma. Pesa ya nini? Pesa ya si pesa ya everything. Ya everything. Si hata sahi bado kuna pesa ya everything. So si lazima nitume. Maybe hizo tunaweza save. Na si unanitumia alafu na save. Haina shida. Si naweza weka kwa account through nikiwa huko. Kwa account yetu. Yeah, na sio ni same thing na kutuma. Sasa si ni sawa basi. Utakuwa unatuma? Si nitakuwa natuma. Nitakuwa naweka kwa account. Ni pesa ya everything iko so. So unatoka hapa after kesho? Mhm. After kesho mimi naishi. Mimi pia nikitume nishtua tu juu sasa ningefanya nini juu. Mimi nimeona tu nini yangu ndo nikaona. Nimeangalia tu email yangu nikaona. Hiyo meso sasa. Usikatoka kichwa inaniuma. Inabidi tu sasa nitafanya. Bebe, tusiende la. Mbona? Usiende, kuna venye utaenda bebe na mama. Haina shida. Si yako. Si yako sawa. Bebe na mimi. Si uko sawa. Mimi siko sawa. Mbona uko sawa? Hizo months zote nitakuwa na nani? Na mtaka nikucheze. Nitakucheza. Hmm? Si naweza cheza tu. Kama uko mbali sasa for one full year, 2 years. Ndajua unacheza na nani huko? Sitacheza mimi. Sitajua aje lao. Sina kuambia. Bebe papana. Bebe papana, we are still young to separate. We are not separating for good, baby. Just for a while. Because of job. Mira nateka kichwa na nyo. Due to your job. Uko show food nini? Sinisha toa hiyo kwa bagasi. So ni hivyo ndio kinikwenda kukwambia baby. Baby sasa mbona kwani lazima tu love? Kuna vitu zingine hata si lazima kwa hii life. Kama gani? Baby unajua upi unakaa tu mwenye hata ujali. Baby, hebu kuja. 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 Sasa nikuja nifanye. Sasa utaki niende?
Chati staki uende, ufai kuenda. Mbona sifai kuenda? Juu hakuna kitu unaenda kufanya huko unless ni kutafuta wazungu huko. Wazungu. Sio wakatari. Mimi naenda job sini kutafuta wazungu. Sasa unanitia nini wazo? Wewe kama unataka kuenda wewe enda tu. Juu sasa mimi hakuna kitu naweza fanya. I can't stop you. Sawa, nitaenda tu basi. Sawa. Baby. Babe. Nini? Kuja, it's a prank. I'm not going anywhere. Ni prank, babe? I'm not going anywhere. Ni prank? Ulikuona ni prank? As in, uko serious, ulikuona prank? Sindiyo. Ikapi kamera? Sukuji. Ulikuona ni prank, babe? Sindiyo. Ni ikapi kamera? So guys, doi kamera. So guys, nili decide niweke tu kamera the same place niliweka last time ndio asibundue. Jume anajua, unajua? Ukishaweka kitu place nyingine then mtu ajue unawekanga hapo saa. Hey, next time atakuwa ni prank. Mimi nimefry. Kai. Sasa nimelia bure. Usijali za prank baby. Yini bwana nywele yangu na unaangalia nywele yangu. Kwa wani nywele yangu ninaenda Qatar. It's a prank baby, it's a prank baby. Tumepata msichana wetu. But baby, hakuna anything ya Qatar. Hakuna anything. It's a prank. Hakuna chochote? It's a prank. Hakuna ta story ya Qatar anyway kwa life yako. Ha? Kwa life yangu? Ha. Kwa life yangu sunajua kuna job ingine niliaplan. Babe, hapana si ati hakuna Qatar, hakuna kuniacha Kenya, tunaenda Qatar. Guys, it's a prank. Thank you so much for watching this video. Tumepata msichana wetu tena. Team Sam, maubad. Tukinyamazanga, tunaziwekanga kwa jikoni, zinaiva kuiva. Tukizitoa tu hivi kwa jikoni, ni kulipuka. Anyway, fries ni prank. I'm so happy, Team Sam. You've made me happy. I'm not sad that it's a prank. Okay guys. Please, if you're new here, mind sana ku subscribe. Please subscribe. If you're new, please subscribe. Usitoke kama uja subscribe. Alafu ring your bell hapo hivyo ndio notification ikufikie tu. Immediately nimepost, unapata notification teketeke, una click, una watch vitu moto moto on the way. Then guys, by the way, we are very sorry bana. Hatujakuwa tukipost for last 2 days. For some time hatujakuwa tukipost, so then guys, ni job tu ndio inatuweka sana, inaniweka sana mpaka time ya kuposti kuji, but we'll try. Yeah, see, mimi nawapenda sana. Yeah, we love you so much guys. Bye.